Tajua watu wanadharau wengine. Hii watu ya Azimio na magazeti na social media walikuwa wamenidharau. Wananiandika mambo mingi, butu ni mshamba, hajui kuvaa. Oh, sijui nini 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 nini. Najua mimi najivanya mjinga. I just kept quiet. Siku ya debate nikaweka ile mambo. Nikawaachilia ile kisungu yenyewe. Eh? Na nilikuwa najivanya sijui. Ndio wasijiti mpagie. And that is the last day I had of that lady. The next time I saw her with a sufuria on the head. Usizarau mtu tu ati unaona watu wajua kali nini. Don't. Kila mtu wako na kipawa chake. And I want to tell you, please, let's work, let's support these CSs.